Now we are here discussing about the leadership in Kiambu. Yes. Na kuna watu wanataka kuongoza Kiambu na watafanya kazi. Yeah. Lazima tuone kazi zao. Yes. Ili mradi uweze kupata hiyo kiti ya governor. Yeah. Watafanya kazi. Mm-hmm. Na pia tunataka kuona miradi yao ili uweze kupata hiyo kiti. Yeah. Ya governor Kiambu County. Iwemo engineer Patrick Wajango. Wachana Jago. Wachana Jago. Wewe tulia. Usiongelee Jago. Hapana, hapana nimekataa. Hapana. Afadhali kuja hapa. Gerek tigire usiongelee da media. Nimekataa. Tapika huyu. Nimekataa. Nimekataa hapana. Hapana, hapana. Tulia, tulia. Hapana nimekataa. Nimekataa. Lazima tuone miradi. Hapana, hapana. Iliyofanywa. Hapana. Nimekataa. And I will say. Kazi hapa kazi tu tumefanya kazi. And I will say. Kuna hakuna. Wacha nimalize. Wacha kurekodi. Wacha nayo, wacha nayo. Wacha nayo. Wacha nayo. Odokeni hapa. Shana nayo.